wakati wa maandamano ilikuwa 12th of mwezi wa saba. Kijana yangu alikuwa ameenda Manyata kwa sister yangu. Sasa kwa vile alikuwa kwa sister yangu, sangu alinipigia mtoto yangu ako kwake. Sasa sister yangu baadaye akaniambia amemwongelesha akaikae nyumbani hapo kwake hadi ifike time yenye maandamano itakuwa imeisha. Juu mimi ni mkaji wa Nyawita na dada yangu anakaa Manyata kwa boma yake. Kifika jioni alikuwa ametoka kwa kitu saa 11:30 alikuwa ametoka kwa aunti yake ili arejee kule nyumbani kwangu Nyawita. Sasa ikifika mimi naye nilikuwa nimekimbia jua kali sababu mimi ni fundi jua kali, mimi ni mechanic. Nilipigiwa simu na mwenye tunafanya naye jua kali, mimi naye nikakimbia jua kali. Kifika kitu saa 12 venye tulienda kuokoa vitu zetu, nilikuwa nimetoka jua kali nielekee kwangu. Sisa yangu akaniuliza kama kijana yangu amefika nyumbani. Kwa venye sikuwa nimefika nyumbani, nikaambia sister yangu mimi bado niko kwa barabara naelekea nyumbani. Na hata nishapigia dada bibi yangu niulize kama Fanuel mtoto yangu amefika nyumbani. Nikajaribu kumpigia lakini hakuwa anashika simu. Sasa nikamwambia wacha nifike kwa nyumba ndio ni confirm kama huyu mtoto yangu amefika kwa nyumba. Kaniambia huyu ndugu yetu amekuwa shot dead ako Nightingale Hospital. Mimi sikuamini, nikamkataza nikamwambia unasema nini? Akaniambia wacha nikupe msichana ya sister yako akukuambie. Venye alipeana simu kwa msichana ya sister yangu walikuwa naye kwa nyumba yao, kwa nyumba yake. Huyu nilisikia tu mlio wa huyu msichana ya sister yangu. Vitu zenye nilikuwa nimenunua zilianguka chini. Mimi pia nilifenta hapo. Baadaye nikasaidiwa na wenye walikuwa karibu na duka. Nikarudishwa kwa nyumba. Ndio nikapeana ripoti kwa mamake. Mimi mwenyewe nikaulizana na wenye tulikuwa nayo hapo. Mwenye sasa ako na roho, mimi nimeamua naenda kuona mtoto wangu. Venye nilitoka hapo tulitembea na tulikuwa karibu watu sita. Tulitembea hadi tukafika kwa hiyo hospitali ya Nightingale. Kufika hapo nikapata kijana yangu amelashwa kwa hiyo kitanda ya hapo kwa casualty. Already kama ameshakufa. Sasa tukaongea na madaktari hao wenye tulipata hapo ndani, wakatuambia hapo hawana mochari. Kijana yangu nilipata kama alipigwa risasi kwa kifua yake ikatokezea nyuma. Huyu mtoto yangu alikuwa mtoto mwenye alimaliza shule form 4 last year. Na mimi mwenyewe nilionelea nikaa naye kidogo kidogo kwanza nikingojea wakati nitapeleka yeye college. Na hata mimi naanza nikasema huyu kijana yangu hakukua kijana mbaya. Juu mimi ninawajua vijana wangu wote, niko na vijana watatu. Na huyu kijana yangu alikuwa kijana yangu polite, hakukuwa na maneno nyingi. Sasa mimi naomba tu serikali waone venye wananiweza kunisaidia.